Haya. Katika kuelekea siku ya kilele cha maadhimisho ya siku ya misitu duniani, leo UMG tumetembelea hifadhi ya misitu ya Vikindu katika bwawa la Miwaleni, ambapo tumekuja kuangazia namna ambavyo misitu imehifadhiwa katika eneo hili na namna ambavyo kijani kinatawala katika eneo hili, pamoja na hifadhi hii kupakana na vijiji ambavyo wananchi wanaishi, lakini bado kuna uhifadhi wa misitu ya kutosha na sheria mbalimbali ambazo zimewekwa za uhifadhi wa misitu ambazo zimesimamiwa pamoja na wahifadhi wa hifadhi hii, inaposaidia kutunza mazingira na kuhifadhi mazingira katika hali ya ukijani na hali ya uhifadhi. Twende tukamsikilize mhifadhi wa hifadhi hii, anatuelezea namna ambavyo hifadhi inafanya kazi. Asante, karibu. Kwa majina naitwa Charles Kaselia, ni mhifadhi msitu wa TFS wilaya ya Mkuranga. Wilaya ya Mkuranga au TFS wilaya ya Mkuranga inasimamia hifadhi 4 za serikali kuu. Mojawapo ya hifadhi inayoisimamia ni hapa tulipo, ambapo ni hifadhi ya msitu wa mazingira asilia Vikindu. Hifadhi hii kwanza niseme ina ukubwa wa hekta 1668. Ni msitu ambao uko mjini, ni msitu ambao umezungukwa na wananchi katika pande zote. Msitu huu umezungukwa na vijiji vipatavyo 7. Hifadhi hii kama ninavyosema kwamba ni msitu uko mjini, zipo shughuli nyingi sasa ambazo zinafanyika kwenye ofisi yetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kutunza uoto wa asili uliopo kwenye hifadhi hii. Kwani hifadhi hii sasa badala tu ya kuihifadhi, pia tunaitumia kibiashara. Kwa sasa msitu huu unatumika kwa shughuli za utalii, ekolojia, lakini vile vile pia hata ufugaji wa nyuki unafanyika, ambapo baadhi ya makundi mbalimbali na wananchi binafsi wamekuwa wakifika hapa na kuomba na wanapata vibali vya kuweza kufuga nyuki. Hasa katika kuhakikisha kwamba msitu huu unaendelea kustawi, unaendelea kuonekana kama tunavyoona hivi, ofisi au TFS imekuwa hasa ikiweka njia mbalimbali za kuhakikisha kwamba msitu wetu huu unaendelea. Mojawapo ni kuruhusu uoto wa asili uweze kuendelea. Kuruhusu, tunaita hilo ni natural regeneration. Tunaruhusu msitu wenyewe, miti yenyewe kwa asili iendelee. Lakini yapo maeneo ambayo miti ilishakatwa na wakati mwingine haiwezi tena kurudia au kuota kwa asili kama inavyokuwa baadhi ya maeneo. Tunayo bustani hapa, na bahati nzuri bustani yetu iko karibu kabisa na eneo la ofisi. Bustani hii imekuwa sasa ni muhimu sana kwa ajili ya msitu huu, lakini vile vile pia hata kwa maeneo mbalimbali ndani ya wilaya yetu, hata wakati mwingine nje ya wilaya, kwa maana miche inayooteshwa hapa si kwamba tu inaoteshwa ndani ya wilaya ya Mkuranga, lakini hata maeneo ya jirani pia yanachukua miche hapa na kwenda kupanda, na hivyo kusaidia sasa kwenda kuondoa hasa asali za mazingira ambazo tunaendelea kukumbana nazo katika nyakati hizi. Kwa hiyo katika bustani hii unaweza kaona hapa kitalu hiki hapa, unaweza kaona matuta hapa yaliyopo hapa nyuma ni matuta ya mti wa mkongo. Huu ni mti wa asili ambao mara nyingi tunautumia sisi wenyewe kama ofisi au kama taasisi kupanda kwenye hifadhi zetu. Nimesema tuna hifadhi 4, mojawapo ambao mara nyingi tunaifanyia kazi sana ni hii Vikindu, lakini ipo misitu mingine ambao pia na yenyewe miti hii inaenda kupandwa. Ipo misitu 19 ya vijiji, vile vile pia miti kama hii ndio inaenda kupandwa kule. Naona vitalu vingine vya miti ya mtiki na vitalu vya miti mbalimbali ambao ni miti ya mapambo, miti ya vivuli, miti ya maua na miti ya matunda. Tumeongeza zaidi, tukaona tumejitanua zaidi, tusije tukaongeza na miti ya matunda kama mifenesi iko pale, michungwa, miparachichi. Yote hii tumeileta sasa, tunaiotesha hapa kwenye bustani kwa ajili ya kusaidia kupanda kwenye maeneo yetu, kupanda kwenye maeneo ya wananchi, ili yasaidie kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo katika sasa maadhimisho ya siku ya misitu duniani ambayo yatafanyika tarehe 21, mimi nitoe wito kwa wananchi wote, hasa wa jirani na maeneo yetu au jirani na hifadhi yetu Mwandege, Vikindu, na maeneo Kipala mpakani na wengine ambao wako jirani nasi, kufika kwenye bustani hii kuchukua miche na kwenda kupanda kwenye maeneo yao.
Na bahati nzuri sisi kama ofisi tayari tumeshafanya jukumu hilo, tumeshawatangazia wananchi wetu kupitia kwenye media mbalimbali ambao sisi tunapashana habari, ikiwepo magrupu ya WhatsApp na sehemu zingine, kwa njia ya simu kuwajulisha watendaji wa vijiji kwamba bwana, miche sasa hivi iko tayari na mvua uzuri sasa hivi mvua zinanyesha, wafike wachukue miche na waende kupanda kwenye maeneo yao. Kumekuwa kuna changamoto ya maji hasa maeneo mengi ya Dar es Salaam na maeneo mengine. Kama TFS ni kwa huko mkoa wa Pwani, mmechukua hatua gani labda kupanda miche ile ambayo inastahimili ukame au inayotunza vyanzo vya maji katika vyanzo mbalimbali vya maji? Kama ofisi tukishirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo ofisi ya mkuu wa wilaya ambao tunafanya nao kwa karibu sana, ofisi ya mkurugenzi ambao pia nao tunafanya nao kwa karibu sana. Hapa tulipo ni bustani ya TFS, uliona iko hapa, lakini kilomita ni 1 ukiwa unaelekea kama unaelekea Mkulanga mkono wa kushoto kuna bustani pia ya halmashauri. Bustani zote tumekuwa tukiotesha miche mbalimbali ambayo inalenga kwenda kwenye vyanzo vya maji. Moja kwa hiyo mikongo nao pia kuna misufi poli iko pale mikongo, na kuna miti mingine iko acacia iko pale. Yote hiyo tunalenga kwa ajili ya kwenda kuipanda kwenye maeneo mbalimbali ambayo yana vyanzo vya maji. Na bahati nzuri nishukuru kwamba katika wilaya yetu water table iko juu sana. Hata miti tunayoipanda ambayo si tu kwenye chanzo cha maji, hata kwenye maeneo mengine miti yetu mara nyingi huwa inaota kwa asilimia niweze nikasema 90. So water table kwa wilaya ya Mkuranga iko juu. Na hivyo na sisi tumeendelea hasa kulinda hiyo hali. Na ndio maana naweza kusema kwamba Mkuranga maji ni mengi. Ni kwa nini? Kwa sababu water table iko juu na upandaji wa miti umekuwa mkubwa. Na hata mwitikio wa wananchi niweze kukwambia mimi kwa miaka 4 ambayo niko hapa nimeshuhudia mabadiliko makubwa. Wananchi sasa hivi miche ya miti wanaitaka kwa wingi. Mwanzoni tulikuwa tunapata tabu, ukipeleka miche unaona response ya wananchi ile kupokea na kwenda kuipanda miti ilikuwa ni shida, lakini sasa hivi ukipeleka miche huko ukisahau mahala fulani utaikuta, maana yake utakuta imechukuliwa na wananchi imeenda kupandwa. Kwa hiyo maana yake naweza nikasema kwamba tunafanya kila namna au kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tunaendelea kutunza hali hii iliyopo. Ndio maana utaona mito inaendelea kutiririsha. Hapa ndani ya msitu huu wa Vikindu kuna mto unaitwa Mkangazi, unapeleka maji kwenye mto Mzinga, na kuna mto Binguni huko ndani ya msitu huu unapeleka maji yake kwenye mto Mzinga. Na unatiririka throughout the year. Kwa unaweza kaona kwamba ukiangalia kwamba kumbe uhifadhi unafanyika kwa kiwango ambacho kinahitaji. Ukiona maji yanatiririka throughout the year, maana yake moja kwa moja kwamba vyanzo vyote vimeweza kutunzwa na kulinda vizuri. Kwa sasa hivi tunaona serikali inaendelea kupambana na swala zima la nishati chafu na kuingia kwenye nishati mbadala. Kwa mkoa huu ambao unaona unausimamia, hali ikoje sasa hivi? Labda watu wana mwitikio huo wa kuacha kutumia mkaa, hali ya ukataji mkaa na hali iliyokuwepo mwanzoni kwa sasa hivi ikoje? Katika matumizi ya nishati safi kwenye wilaya yetu ya Mkuranga, naweza nikasema kwamba sasa hivi tumepiga hatua ya hali ya juu sana. Mwaka juzi Taifa Gas walikuwa na mashindano yao. Walikuwa na mashindano hapa ya utoaji wa elimu, na Mkuranga nadhani tulishika namba 1. Katika wilaya ambazo walitushindanisha, sisi tuliongoza kwa kutoa elimu kwa wananchi. Na bahati nzuri katika wilaya yetu ya Mkuranga tunayo taasisi inaitwa TATEDO, kama ulishawahi kuwasikia. TATEDO hawa wamekuwa ni watu wetu wa karibu ambao tunasaidia nao kwenye kutoa elimu hizo za nishati safi, lakini vile vile pia wao wana majiko yale banifu. Tumefanya nao kugawa kwa wananchi. Lakini bahati nzuri pia kuna taasisi ambazo ni mashule mengi sasa yamefungiwa hii mifumo ya gesi. Na bahati nzuri vile vile pia sasa hivi tuna ile sheli ya gesi ambayo naamini mbeleni sasa kama itakapoanza mbeleni tunaenda sasa kwenda kupunguza zaidi kabisa swala la utegemezi wa nishati ambao tunasema nishati ya mkaa au kuni. Kwa maana yake nasema kwamba kwenye wilaya yetu ya Mkuranga tumepiga hatua sana, kwa sababu sisi wenyewe kwanza tumeikubali hiyo hali na tunawaelimisha wananchi. Bwana, sasa hivi tupunguze matumizi ya nishati hizi za mkaa na kuni ili kuweza kulinda mazingira. Kwa sababu
tunafanya kwa vitendo, si kwa maneno tu. Kwa wilaya yetu ya Mkuranga tunafanya kwa vitendo. Tumetoa elimu ya hata uchomaji wa mkaa. Tumeweza kuwapa elimu, uchome mkaa, tumie miti midogo kidogo uzalishe kingi. Uchomaji wa mkaa, kutumia mkaa na miti midogo kuzalisha kingi, mmefanyaje labda ili watu wengine wajifunze wao? Hiyo tumeshirikiana na hao nimeosema taasisi ya TATEDO. Na wao ndio wanadhani walikuwa wawezeshaji kwenye program hiyo. Kwa hiyo tumefanya kwenye vijiji karibu 4 kutoa hiyo elimu, kuonyesha wananchi hasa kwenye maeneo ambao yalikuwa yanafanya uchomaji wa mkaa sana. Tumetoa hiyo elimu kwamba waweze kutengeneza yale matanuru ya kisasa ambao atatumia miti kidogo lakini mkaa atazalisha mwingi. Maana yake hiyo inapunguza moja kwa moja yale matumizi ya kukata miti mingi sana ndio apate mkaa nao tarajia. Kwa atakata tu miti kidogo na atapata matokeo ambayo yatampa mkaa mazao mengi. Katika hayo maeneo ambao wanakata miti, labda mmeweka programu ya hao wanaokata miti kupanda miti mingine kwa ajili ya uendelezaji wa mazingira wa asili? Sisi kama wilaya ya Mkuranga tuna programu nzuri sana. Moja ni kuanzia hii bustani niliyoisema hapa, na bustani ambayo ya pili ambayo iko pale ya halmashauri. Bustani hizi zinatumika kugawa miche bure kwa wananchi. Hiyo unaona miti yote hii hapo unaiona hapa kwenye bustani 500,000. Hii ni miche bustani inazalisha miche si chini ya 500,000 kwa mwaka. Kuna ile ya halmashauri na yenyewe inazalisha miche si chini ya 30,000. Zote hiyo miche tunaigawiwa bure kwa wananchi. Na wakati mwingine unavyoona hapa hapa ni mwanzo wa wilaya. Kwa hiyo tunachokifanya wakati mwingine sisi wenyewe tunaangalia, tunaweka mafuta, tunawapelekea wananchi huko kwenye maeneo yao. Tunaenda kwenye kata kulingana na maelekezo kama tulivyopewa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Tunapeleka kwenye kata, watendaji wa kata nao waanza kuwagawia wananchi. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba wananchi wanafaidika sana kwanza na uwepo wa hivi vitalu. Kwa sababu miche wanaipata bure na wanapanda. Na hiyo kwa kwetu tunaona kwamba imekuwa na tija sana kwenye hasa utunzaji wa mazingira. Asante. Wito wako sasa kwa wananchi na maeneo mengine ambayo unahisi wanaweza kujifunza kupitia uhifadhi wa misitu Mkuranga? Nitoe wito kwa wananchi wote katika wilaya yetu ya Mkuranga na maeneo mengine ambayo hasa tuliona nao jirani ambayo yanategemea kabisa kwamba bustani zetu tulizo nazo katika wilaya yetu ya Mkuranga waweze kufanya shughuli za upandaji miti. Wachukue miche wapande kwenye maeneo yao. Aidha hata kwenye nyumba zao, nyumba isiwe wanasema bare, yani ikawa haina miti kabisa. Panda miti kwenye eneo lako, hata una eneo kadogo, kuwe na miti inapamba nyumba, inapamba maeneo. Kwa hiyo tupande miti kwa wingi kadri tunavyoweza, kwa sababu uharibifu tumekata sana miti. Kwa hiyo tunatakiwa kurejeshea kwa nguvu na kwa kasi. Kwa hiyo katika kuelekea hata hiyo tarehe 21 nitoe sasa rai kwa watu wote kufika katika bustani yetu hii, kuchukua miche na kushiriki kwenye kutunza mazingira. Tushiriki kwa kupanda miti bila kulazimishwa. Na bahati nzuri serikali inatoa bure, yani miche inaigawiwa bure. Kwa hiyo ni jukumu la wewe tu kufika hapa. Yani wewe kuandika barua, unakuja unapewa miche, unaenda kupanda. Kwa hiyo uhifadhi, kwa sababu maana yake ni tunapopanda miti mazingira yanaboreka sana. Moja ya mfano mzuri ni kwenye hifadhi hii ya Vikindu, ambao nimekuambia kwamba mito na vijito vyote vinavyotoka ndani ya hifadhi hii vinatiririka katika karibu mwaka mzima, havikauki. Ni moja ya indication inayoonyesha kwamba kumbe uhifadhi una asili vitu vingi, kwamba usipo hifadhi utaleta athari ambazo nasema ni hasi nyingi, lakini unapohifadhi zinakuja positive zote. Ndio kama maji yanatiririka throughout the year, tunapata hewa nzuri. Na ndio maana ukiwa hapa utapata hewa nzuri, maji yanatiririka. Basi, na kwa hiyo sasa kwa mfano kama hata msitu huu, sasa hivi unaweza kusema kama ndio kama mapafu ya viwanda vyote vilivyoko katika wilaya ya Mkuranga. Ukumbuke sisi tuna viwanda vingi. Kwa hiyo unaweza kuona mapafu yake ni wapi? Ni hapa. Ni maadhimisho ya miaka 4 ya Rais Samia. Una lipi la kusema? Mimi nikiwa mhifadhi wa msitu wilaya ya Mkuranga, ninayo mengi sana ya kuweza kuelezea katika awamu hii ya 6 ya utawala wa mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi kama ofisi tumefaidika sana. Moja ni nianze na utalii. Toka mama tumekuwa naye
tumeona moja kwa moja kwetu utalii umeweza kupanda sana, na grafu yetu imekuwa ni ya kupanda, haijawahi kushuka, ni kupanda kila mwaka. Hata ukiangalia ni kila mwaka inapanda. Kwa moja inatokana na ile Royal Tour aliyoifanya mama, imefanya watu wengi kupenda utalii, kupenda kufanya utalii huu wa ndani kwenye maeneo ya kwao, na ndio maana tunaweza kupata watu wanaotembelea hifadhi yetu nzuri kama hii wanakuja kutulia, kufanya picnic na mambo mengine ya kitalii ndani ya hifadhi hii. Lakini vile vile pia ukija kwenye nyenzo ya nishati safi ambayo mama anaipigania, sisi tuseme katika wilaya yetu ya Mkuranga tumeona tija, kwa sababu tunaona wadau wanafika, na tayari mwitikio umekuwa mkubwa sana kwa wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi, lakini vile vile hata kwa wananchi wenyewe, kwamba mwitikio umekuwa mkubwa na umepelekea sasa kupunguza hata kiwango cha uvunaji wa mazao ya msitu kwenye maeneo mbalimbali ndani ya wilaya yetu, ambayo hasa ni hatua nzuri kwa sababu inalenga kwenye kutunza mazingira yetu. Hivyo na mpongeza sana mama yetu na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zote ambazo ameendelea kuzifanya, kupigana nazo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwanza watalii wanaongezeka ndani ya nchi yetu, lakini vile vile pia utunzaji wa mazingira kwa kuongeza matumizi ya nishati safi. Sisi tunampongeza sana, Mungu ambariki, amlinde, amwezeshe kila kunapokucha ili aweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo, na hivyo kuwaletea manufaa makubwa zaidi wa Tanzania. Asante. Mtazamaji, kama unavyoona hali ya hewa katika eneo hili ni nzuri, sijapata kuona. Ni eneo ambalo yani utatamani kuwepo hapa muda wote. Unaweza kuona huko kwingine unahisi labda kuna hali ya hewa ya jua, hali ya hewa isiyo kwa. Hapa Tanzania niko mkoani. Siko mbali sana na mkoa wa Dar es Salaam, lakini ni sehemu ambayo inavutia, ni sehemu ambayo utapata hali ya hewa inayokufanya uendelee kuwepo muda wote na utamani kuwepo katika eneo hili. Tutunze mazingira yetu ili na yenyewe yatutunze. Asante. Ulikuwa nami Roda Ezekiel, mtangazaji wako. Nyuma ya kamera yuko Wemaeli Maraba. Usikose kufuatilia Uhuru Digital na Uelekeo Digital. Kwa heri.